kweli, jazba zipo tena zinalia machozi ya damu kwa kifo cha Gumbo, mwanaharakati namba 1. Chura sasa. Malimba iko wapi? Malimba iko wapi? Malimba iko wapi sasa? Malimba iko wapi? Iko wapi? Sio kama tutarudi kijijini kwa mfumo. Watoto wazuri kama hao wananukia. Unakosa adabu sasa. Tatizo la ardhi ni nyeti sana. Umakini, utulivu na subira vinahitajika sana, hasa kwenu nyinyi ambao mmeporwa ardhi na viongozi wenu. Watu hawana ardhi ya kulima katika nchi yao, wataishi vipi? Kwa Lumambo na Lugendo ni upanga kwa upanga. Utaratibu ni mgumu sana, hamwezi kupata haki yenu. Hamwezi kupata haki yenu. Nachoweza kuwashauri, rudini kijijini mkafanya mkutano wa hadhara. Mwitishe mkutano wa kijiji, mtoke na azimio moja. Tuliwaambia waitishe mkutano. Imeishia tunakutana virabuni tu. Sisi tunakunywa dengelua, wao wanakunywa bia. Mimi nilikuwa sijui kama bia chungu tamu namna hii. Sasa ndio napatwa na hasira kuona kwamba viongozi wa kijiji wanafaidi kwa kutuibia. Njoo basi mpenzi wangu. Utafungwa sasa. Sema nikuhudumie nini? Gumbo yatajika. Yalimpambana jo msano Gumbo. Yachilekewa chiwa. Mulungu amuleke Gumbo. Walitunyima maji, sisi wajinga tulinyamaza. Kwa kifo cha Gumbo, sisi wajinga tumechachama. Ninatangaza vita vya wazi kwa wale wote walohusika. Yachilekewa chiwa Gumbo. Haya, habari za huko nyumbani? Hivyo hivyo. Natoka ofisini kuaga. Cheo chao sikitaki tena. Nafsi yangu inanihukumu kwa niliyoyafanya. Naamini kifo cha Gumbo kimesababishwa na mate ya fisi mwenye uchu. Mate ya fisi? Mate ya fisi ndio kitu gani? Tamaa ya kufikia kuua. Gumbo mwanangu,
Umeniacha umetangulia. Salimia babu yako mzee Kadwela. Oh. Naomba nisamehe kwa yote. Mbwa wangu. Kama ukumlea vizuri ataharibika tu. Hata kwa napoisha atakuwa ndembe ndembe kimaisha. Bimkola, toka nyumbani kwangu sasa hivi. Sihitaji kukuona. Toka Bimkola! Kwenda mwana, kwenda na mbele ufike we. Huna msaada nyumbani wala majanini, nyambe mkubwa we. Kwenda! Kumbuka kauli ya baba yako. Unajivunia cheo cha baba yako? Nitakufukuza kazi kabla yeye hajanitumbua. Wewe na Mshamu mnaombea gani mnaozungumza kila wakati? Sikiza nikwambie, kila maiti ina mazishi yake, lakini wewe na yule mtawazika kaburi moja. Bosi, naona unaleta visa visivyokuwa na kisa. Kucheka na kufurahi, hiyo ni hulka yangu, hasa kwa niliowazoea. Michapo ya hapa na pale hupunguza stress kazini. Kwa sababu umezoea kufanya kazi na kwa kulelewa kama mtoto wa nyumbani. Sasa kuwa tayari kuishi kama chokora. Bosi, chuki zako zina maswali mengi sana kichwani mwangu. Nini unataka kwangu? Ni mimi nimekuudhi au baba amekuudhi? Niambie. Niambie lipi ni lipi nijue. Wewe ongeze tu kina Mshamu, kina Maliki. Lakini nakwambia hivi, na ninawaambieni, chungu mnachokichemsha hakina dawa. Shikamoo mama. Marahaba mwanangu. Umekuja lini Cheche? Nimefika leo asubuhi. Tayari tumeshafunga chuo. Aha. Karibu kijijini. Asante. Mbona umevaa, unaonekana kama kuna kitu kimekupata? Gumbo amefariki. Ameuawa. Na ndio maana toka nimefika kijijini naona pako kimya sana. Mungu wangu.
na hapa nilikuwa naelekea kwa kuonana na Gumbo. Ndio hivyo, kijana mwenzenu tuliyempenda alikuwa na mapenzi makubwa na watu wote, lakini hatuko naye tena. Wahenga wanasema wema hawana maisha. Hivi na wameshafahamika waliohusika na mauaji yake? Bado haijajulikana, ila tunaoshukuru Mambo na Rugendo, kwa maana wao walikuwa wanamchukia sana zaidi ya Kinyesi. Nikionana na akina Mnyepe nafikiri nitapata habari zaidi, maana kila nikirudi hapa kijijini nakutana na msiba. Haya ni maisha gani? Wewe ni bado mtoto mdogo sana, hupasi kuhofia maisha kwa sasa. Unachotakiwa uishi katika uadilifu, hapo ujana wako utaufaidi. Sio kama hao marafiki zako ambao na wao wanashutumiwa kumuua Gumbo, na sasa hivi hapa kijijini hawapo. Mwenyewe hayupo. Nipo chumbani kwako. Usinizingue bwana, niko hapa nje mlangoni. Kwa nini sipajue? Mbona ndagonga ufungui? Dada, unanitafuta nani? Naona tupigia kelele tu. Kumbe kuna mpangaji mpya kahamia juzi. Shikamoo. Pole sana mama. Asante. Habari za masomo? Nzuri. Cheche, jitahidi kusoma mwanangu. Mungu atakujalia utafanikiwa sana. Angalia, usiwe funza kwenye riziki za watu. Watu siku hizi wabaya kuliko hata shetani. Watakufanyia kama Gumbo. Mauti Gumbo imemkuta kwa ajili ya kutetea haki. Namkumbuka Nelson Rolihlahla Mandela, mwana wa Madiba, alama ya ukombozi ya Afrika na dunia. Alihukumiwa kwenda jela kifungo cha maisha. Alikaa katika gereza maarufu la Robben Island kwa miaka 18 na leo limekuwa na historia kuu. Gumbo ni alama ya ukombozi hapa kijijini na taifa zima, na kaburi lake litaendelea kutukumbusha harakati zake kila siku. Mimi nitakuwa Ota Sisulu na Kigalo atakuwa Govan Beki mpaka tuhakikishe harakati za ukombozi wa kijiji chetu unapatikana. Mungu atawajalia wanangu. Gumbo mwanangu. Msomi wangu mama. Bemkola, ni msiba mkubwa sana. Alikuwa mtoto wa kijiji, ameamsha fikra za watu wote, wakubwa kwa wadogo, lakini sasa imebakia historia. Alikuwa na alama ya ukombozi, lakini sasa imebaki nyayo zake tu. Inauma sana. Poleni sana. Na watu kama hao huwa hawaishi katika jamii iliyojaa ufisadi.
Mimi naamini aibu yao inakaribia na siku ya hukumu itafika. Haya, hebu uniambie ujinyo wako ndani na nje, maana wewe sikuelewi haraka zako hizo. Pesa dada yangu, pesa zinanipeleka mbio. Nimekuja kuchukua mzigo, nina binti moja tu, hakuna biashara. Ina maana wewe bado hujaacha ufedhuri wako? Mbona unanitia aibu ndugu yangu? Sawa, lakini kwa mjini ndio biashara inayolipa, siku hadi siku faida iko juu. Sio sawa. Hebu fikiria wangekuwa wanao, au kwa sababu wewe hujazaa. Nikose watoto, nikose pesa, nyie mnaozaa mkishindwa kuwalea, mimi nawalea vizuri, wananiingizia pesa. Ama kweli maiti hutembea na mganga. Haya, huyo Kigalo anakuja kwako? Ajifanya msomi yule, hawezi kuja Uswahilini. Afadhali, maana ningeanza kulia sasa. Kwa nini? Kwa tabia zako wewe zilivyo chafu tena mbaya. Usingethamini kama yule ni mtoto wangu, lazima ungemharibu tu. Kama ukumlea vizuri ataharibika tu. Hata kwa nakoisha atakuwa ndembe kimaisha. Bimkola, toka nyumbani kwangu sasa hivi. Sihitaji kukuona. Toka Bimkola! Kwenda mwana, kwenda na mbele ufike wewe. Huna msaada nyumbani wala majanini, nyambe mkubwa wewe. Kwenda! Na kutaka kuja mjini usije nyumbani, nimeshaiyama. Na hutoniona ng'oo. Sitaki. Sitaki kuona aibu zako. Kenge mlima wewe. Angalia. Unaumwa switi? Najisikia vibaya. Mletee maji. Mletee glasi ya wine. Sawa. Cheers. Aseme nimechoka. Nataka niache kazi. Kwa nini uache kazi? Umeogopa bosi wako? Wewe bado kijana. Acha unyonge. Kwa familia yako wakileta longolongo utawakimbia? Tumbukiza maajabu hayo, ulainishe mawazo. Chambuli, kazi imepata kutu. Bosi amenisimamia dede kutaka kunifukuza bila sababu yoyote. Unafikiri hauna kosa lolote mpenzi wangu? Labda ninapokuwa nazungumza na Mshamu, yeye hapendi, maana yeye na Mshamu hawaivi katika chungu kimoja. Inakuwaje sawa anafanya kazi mtu na bosi wake afu hawaelewani?
Unajua nini? Wale wote ni wapiga dili. Kuna tenda ilitoka pale ofisini kwetu ya ujenzi wa zahanati. Mshamu na Mwezie Malki walipanga wakupe wewe. Ndio. Boss kaipa kampuni yake. Hapo ndo kwenye segele matata. Jocelyn, una uhakika na unachokiongea? Nina uhakika. Tena vijana wenyewe na wafahamu. Unakumbuka kuna siku tulitoka mimi na wewe, kabla hatujakaa, nilienda nikawasalimia watu, afu nikarudi nikakwambia tuondoke. Ndo wale wale. Nakuja babe, sawa? Kata!